Sasa uliniambia unatoka wapi? Natoka Yole. Mimi natoka Kidurai. Sasa nimekuleta hapa at least to relax tu. By the way, mimi nakupenda tu shika kama huo. Ndio hiyo. Sawa. Nakupenda pia. Sawa. Si wache nitoke kiasi vina kuja. Sawa kabisa. Maze, siwezi pata mtu wa kuimbia. Mfuko imekauka. Wasi, kuna fomu hapa imeibana. Kuna mtu anataka kusanyie. Twende. Kuna fomu. Ngoja. Imagine tulikuwa hapa. Nimesanyiwa. Inyansi ndio mko naye? Wallahi tulikuwa hapa. Nimesanyiwa. Wallahi siwapimi. Tulikuwa hapa. Ameenda na simu yangu. Hata jacket sina. Hata sina pesa hii. Tangekuiba. Wallahi siwapimi.